And you have the people from the Kenya Forest Service here draining the water that had also accumulated, which was also a danger waiting to happen. Hii kazi yake ni nini? Hii ni ya kubeba mashini. Oh, mashini? Toka. Hapana, uko tu sawa. So the water that they are draining is coming from up there, from up those hills, from that waterfall. Then there is a river which is bringing the water to here, and this is another dam in quotes that has accumulated a lot of water, the one that they are draining from there.
iko roughly 5 feet, so mi nikiingilia hapo already na sink. Tukisonga mbele kidogo, si that means nifike over 20 feet na ni deep. Alafu angalia uchafu yote iko hivi, slali yote iko hivi, na chini kuna matope, kuna kuni, kila kitu. So ile uchafu iko hivi pia hapa na pale chini ni mo. Hiyo mashini ingine ni kubwa, shida ni kubeba. Hiyo nilikuwa nasema. Hiyo hydraulic. Hiyo hydraulic. Ikuje tuweke ile kwa hii. Ikuje. Kuwekelee kwa hii kutoka huko. Niweke hapa. Maji itoke. Na kupandisha pale ile place. Hapo ni karibu. Inaweza bebwa na watu wangapi? Sita. Sawa. Iko sawa. Iko sawa. Tunabeba tuna mashini. Bado kutakuja na kutakuwa na strength. Ha? Chini bado kutakuja strength. Chini huko hakuna strength ingine inaweza ongezeka. Lakini kuna vijana hapo. Siko hapa, siko na gari au mashini. Pale kwa. Kono la bate ni mobi ni mwanai. Kitamanda. Kuhuwa za wanyera leo hiki. Yo, thank you, thank you. Nataka kuenda hivi ndo nikaona. Kwanza sana. Nenda katika. Kilomita 50. Yeah.